Shikibia. Shikibia. Naanza mtoe zote kwa jina la Yesu, kuanzia dakika hii na hata milele. Nimesema ukapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, kuanzia dakika hii na hata milele. Jamani, naachia. Naomba mikono yenu juu wote. Mpaka wale, naomba mikono juu. Sema Bwana Yesu. Kuanzia dakika hii. Madhabahu ya kuhangaika. Tumetabiri kapate kushindwa. Tumetabiri kapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Watu wametuzi kaleza kiroho wakisema wanaabudu mashetani. Wacha waamue wajue ya kwamba kunaye roho wa Elia anayetuongoza nazi leo hata milele. Maroho za mapepo na majini nimesikemea in the mighty name of Jesus through this offering. Aliyetabiri kupitia sadaka ifungue wote katika jina la Yesu. Naomba nikiamini, sema amen.